kwanza yameko twithwa nake Sharon Ndinda omunthi twi wa thanthatu matuko ni 16 mwai wa katano mwaka wa 2026 na mbeti ambao kunengelelia mauvola tumanengie wito nthini wa vilingi alatukumbanisye ni vamwe na chini ya miezi 2 iliyopita ameongeza bei ya mafuta na zaidi ya shilingi 100. Hiyo ni bei ghali kwa wananchi wa Kenya. Francis Mwangangi kutula muti silikali kwa kwambatia matho wa mama uta na kuvinyia mwene nthi. Kwambatia kwa mauta ni ku-infringe our constitutional rights. Na sheria ya ndeno ya kana bylaws yaite ku-infringe constitutional rights. Muyumbe Nyoro kwenda silikali yole matho wa mama uta mbilinda wa ikule silikali yeke kuvinyia mwene nthi. Na kila kiongozi apimwe na kazi yake ama President William Ruto kuwetakana tongoi tamakathima wakwe na nothukumi wo kila kwa ya nilelu onaenda mejalielu ndirai ama kuna yombi yae ni watu nende wewe kae kaweza kupiga msumbi akamina la mieli. Na muyumbe wa Kaiti Joshua Kemilu kukule silikali ya Kenya Kwanza ithukumisio sionthe na wiananu vilingi wa mauvo. ni muvya seisa mwendwa na indi tiambeliliane kulo yitu ya umunthi ikulite wino tumani mwau kwi silikali vindani ye matho wa mama uta mongelekete wino tumani mwau kwi silikali vindani ye matho wa mama uta mongelekete usungio waku ni tutatuyosa nambani ya ile itatokenda 15 kana mitandaoni yitu ya mikumukanelie na tilika ndeni wa vilingi ni kana monini wa governor countini ya Masako Francis Mwangangi ni watu la muti silikali ya Kenya Kwanza kwa kuvandia thoa wa mauta ondulo kuweta kana no vinyia na kuumisia mwene nthi ainene akaunti na Mombasa. Mwangangi ni waweta kana ni undu wa kumacha kona silikali muvinyia mwene nthi kila kona mevo maunduni makuongela koti na ngalama ya mikalile kwithiwa yeyulu aimutula muti President William Ruto kumatha enende kuthesia ngalama ya mikalile kavindani kalawe kunia maleve indi yu Mwangangi weta kana no vikite kumaliuka enende kwa kulea kuanisia mawatho make na kuvitukithia miao ila yende kumutwika kana kutwika mukuo kwi mwenende Angelina Musena mauvo. Ainene ava kauntini ya Mombasa munini wa governor kauntini ya Masako Francis Mwangangi ni wavuthisia serikali ya Kenya Kwanza kwa kuvandia thoa wa mauta na ula kuwetekana ni ukumuumisia mwene nthi. Rais mwenyewe alitumia maneno ya mafuta, high cost of living ama gharama ya maisha kuwa juu kuchaguliwa na Wakenya, na akasema hakuna siku yoyote Wakenya akiwa uongozini wataumia. Sasa tumeona chini ya miezi 2 iliyopita ameongeza bei ya mafuta na zaidi ya shilingi 100. Hiyo ni bei ghali kwa wananchi wa Kenya. Ni wamutula muti President William Ruto kwa kuenda ya kumuvinyia mwene nthi na kutuma ngalama ya mikalile ithwa iyulu haiwetekana kavindani ka campaign ni wa mathie ene nthi kuthesia ngalama ya mikalile undu ula utaesa anesia na kutuma mwene nthi ekumbilwa ni muiyo muito wa ngalama ya mikalile. Tulimuona Rais Ruto wakati alikuwa anatafuta kura alikuwa anaenda akirusha pesa kila mahali, pesa akachaguliwa. Saa hii viongozi walioko karibu na yeye na wale walioko kwa serikali kazi yao ni kubeba fedha hata kwa mazishi, hata kwa kanisa. Na niombe hii serikali kwa sababu ni nyinyi mlioko mamlakani, kabla mjaenda nyumbani mwaka ujao kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tafadhali toeni kodi zozote na murudishe ile program ya subsidy, ndio Wakenya at least bei ya mafuta iweze enda chini zaidi, almost 70%, ndio Wakenya waweze kujibundu kimaisha. Mwangangi ni wawetekana ni undu wa kumacha kuona atongwe ma Kenya Kwanza maitume ilovia sia mwene nthi sia thini kivothikonyo kavindani kala mwene nthi wende na kuumia. Cost of living sasa imeenda juu zaidi kushinda vile ishawahi kuwa hapo awali under any other president. Ni muombe ya kwamba wasitumie vita ya Iran
na Israel na wa Marekani kuwaimbia wa Kenya ama kuumiza wa Kenya. Vindane kauyu ni wamienda serikali kuthesia thoa wa mauta kana mwenenthi aike kuvinyika aiwete kana uwalea kuaniswa ni makuvikia kusukumesia a Kenya kutoaisia maandamano. Kenya kwanza tumewajua kwa mambo mengi mambaya na wanajaribu kila saa kila siku wanataka kutumia jukumu lolote ama wanataka kutafuta njia yoyote kuhakikisha ya kwamba wamechukua fedha nyingi. Na wakati wanapandisha fedha ya mafuta, tunaona wanaongeza fedha ya naibu wa rais, fedha ya bajeti ya rais, na Wakenya wanaendelea kuumia. Gilivotia vilingi wa Mauvo kuma kauntini ya Mombasa neta wa Angelina Mose. Ula wae mbunge wa Kiliombunge cha Masako Dr. Victor Munyaka ni wakule serikali yeke kuvinyia NND na koti na kwamba changalama ya mikalile kwa kilungu kinene aiweta kana ona wambatu wadho wa mauta umanito na serikali kwiki ya koti mautani na kutuma dhowosu ambata mono vice ya wa nande ilengeva ilembetani ya Afrika ya umeloni wa sua uwe kwa kavindani kalama dhowa ukui musini wa Masako mambatite kwa kilungu cha miongwele na itano yuluwa yana na kutuma ndambu kasi ya NNDC dewa na madhina maingi. Daniel Mwongele na Mauvo. Uwe mbunge Kiliombunge cha Masako Dr. Victor Munyaka ni waelesea kana dhina munene wa madhoa mauta umanitu na serikali kwa ambatia koti ula wiki tu mautani ndakule serikali yeke ukenga NND na kuthesya koti usu ni kenana madhoa mathe. Sasa mauta mathe mauta mathe abatwa Nondo serikali ya Kenya katika lita wa mauta kwa shilingi 3 shongela tosienda taxes peko tikenda pemwe wa fuel levy pemwe wa VAT pemwe wa road maintenance levy pemwe wa direction levy pemwe nikenda na watala nyingi kila lita kwa shilingi 82 sienda serikali kwa kuja serikali mabete kwa bina yezo mo palaba zoku ba koma wakwatu kana tivende ibina yezo mo uko jobote ikana se da court nondo ko ya kaudenge weogo netwese mauda mabatie lakini Kenya nondo serikali ya muno iyo langeke iko ya ikana mwene ndake kata ndakaume so mauda mabatie wa parliament taxes sisi ya parliament MP Caleb mwa leo jubendo wa parliament mauda mabe Caleb wenu kea Munyaka afyoke kana tivende uka ivindane la madhoa maukui kona sigiono sya ukamba mambatite kwa kilungu cha miongo na itano yulwa yana mwene kivila wangwati niyo ya ngalisia matatu Onesmus Chalo ndailesya kana mosi etambe ya kuambatia madhoa kumana na wambatu wa madhoa asu mamauta na muno diesel ile tumeka ni matatu mbingi. Kutokana na jambo la kuongeza bei ya mafuta na idara ya EPA, sisi tumeweza kuadjust prices sababu ukiangalia kutoka last month mpaka leo sasa, for the last 2 months bei ya mafuta imepanda na kiwango kubwa. Lita ya diesel imepanda na more than 75 shillings for the last 2 months. Kwa hivyo sisi tumechukua hatua, tumeongeza bei zetu kwa different routes na asilimia ya 25%. Daniel Mwongela, Mutungo TV, kubova kiwanzani cha bus kauntini ya Masako. Tuisonga na mbeni kana Richard Munyoki umwe wa maofisa ikundini ya ngosi ya wendo ni wathuthi ya tongo ikwende ya kumanda nziasi ya kuongela mawu ya kwi amwika ni kwithiwa nthi ya Kenya yikumbilitwe ni mawumo maingi kumana na kwambata kwa ngalama ya mikalile ani na lila wethiwa na kikalo chambo kayi mwana na ene yanda angi kumanda usungio wa kutua yulu wa mathina ma amwika kisioni cha Kangundo. Richard ni wenda serikali ya Kenya kuikithia ndina abathula amwika na kumanenga mwanya wa kwiyelesya yulu wanzia sia kwailia uniwo otondo boni mutisi okutwelesya.
Richard Munyuki wetakana ila ile kosea muika itangwa tanuni malika mathina kivathukanyo vainenganengelekanyo na gutumia ndawa cia kumila kendo lake kumilita muika isioni mbingi wetakana vevata vethwa na mesilia makweta muika vamwe na kumamanthe undu wa kwika kana kumakwatanya twa sisi andu ala metha matewe ane kwisaidia sana muika nesi alika emalika maundu ni mate maseo ungei drug abuse na maundu maingi mate maseo muno matonana ngasiana situ kou andu mena bandu makwatie onetha no kusava andu leu kututo ku hospitali kwisaidia kila mundu ni engaged na the mind is very busy and ona kwa nange kona tuyendete binda siasa andu asima siasa ni wesaidia emendo tumia idle mind na siana ila si ilemana ko mundu engaged no sio muno na kindu chuka through such opportunity vaya ndikithia vatwangwatanio katikati wa ene yenda kivathukanyo mevo makimbene na serikali kana tungu innovation cia ndwani withana ni matumia utuika ula menavo na maundu kivathukanyo gusovya manya ya muika ane tono kulia serikali na other private sectors nundu kindu kini kietie employment opportunities kwa anake ma muika ona atui na the entire community ya baisinga ukesaidia at least andu ma create employment opportunities nditona ndio encourage the government private sectors ona mama ka create kindu take wesaidia kila mundu na ana kala mile mana nema kwa tondo wa kwika otoi mata muika na mukululumela sema wela mama kwata vatekulela kana kutulango kana kutethese kumina mathina mamu wa mawela wende na kumbila nthi ya Kenya na kwikitha kana one wa muika ni wathoe wa kwaila kwanza ya kivathukanyo muika nemea kuma skulu take ya biti kuma mundu wa skulu nataka kwata opportunity hizi ya kuthukuma kisione kana kuthukuma private sector taithi tikeki ya biti ukesaidia ona ku mundu wande kwa vuvuwe wa kwekwatwa na ndo lumelia kilo kwete nundu kuonza mawe amena thina na mbonge taithi cia kimwene cia vungwa we wesaidia ni laisi muno mundu ku maintain nundu wa thukumanesa na uma kuonza kuina mawe kwou no sio mundu bala wakwata mwana akalulumelia na imana nebo na nebo kumakangundo kaundi na Masaku nyene Toboni Mutesia Zikayo ni cia usukume ya serikali ithesie thowa wa mauta muyumbe wa kiliombunge cha Kiharu Ndindi Nyoro ni wandikia spika wa mbunge nene Moses Wetangula Valua akulitia mbunge maciokethie matuku 18 mwaini uyu mbungeni kwikia mawaliuku nthini wa miao imwe nthini wa Valua uyu Nyoro ingine wendekethia mbunge manenanisie undu wa miao ilekwete uthosia kana uthosia wa mauta itona kuvindua vamwe na koti kuolwa kuma kilungu cha nyanya yulwa yana ngina vathei kindu kila kiamba kuola mauta ma petro na silingi 15 katono na monza na diesel iyoleka na silingi 11 katono kenda mwaka mwewe na mauvo. Muyumbe wa kiliombunge cha Kiharu Ndindi Nyoro ni wa mwandikia spika wa mbunge ya kati Moses Wetangula Valua aendekethia yumbe metwe kuma uthio muone wona kunena ni sianzia cia mitukisia kuola mathoa ma mauta alama ende na kumisia enenthi thini wa Valua uu Nyoro enda yumbe maciokethia mambe kwika mawaliu konthini wemwe ya miao ile kwata uthosia wa mauta vanthi ya Kenya umwe mama wendekethio ma Nyoro ni kana mbunge ya elite kwikia mawaliu komwe yaoni wa VAT na kuola VAT ya mauta kuma kilungu cha nyanya muvaka vathei iweta kita kikuola thoa wa mauta muthemba wa diesel na silingi 17 katono kenda na mauta muthemba wa petro yoleka na silingi 15 katono nyanya mwonza. Nyoro endekethia serikali vathe silingi bilioni 5 cia gutethecia kuola mathoa ma mauta thini wa wendekethio ungi. Nyoro enda silingi mwonza ila ciongelwe kinanduni cha road maintenance levy mwakani wa 2024 sivetangwe. Muite mkutano ya dharura, murainisha wabunge pale bunge wa support hizi amendments, kwa sababu Wakenya wanaelewa bunge sasa ni mtu mmoja anapiga simu maneno inafanyika. So huyo mtu mmoja anampea nafasi, pigia watu yako simu huko bunge, they must support these amendments and you are not begging, na sio tafadhali, because in the meantime you have to lower fuel prices. Kavindani kau MCA ward ya Matu Mbilindawa ni wakulia serikali kosa matambia mame tuki kumeta na enenthi na mwiyo mwito wa mathoa ma mauta. Leo ambatina zilingi 16 diesel ya ambatana zilingi 46 na nenda kwachekana mauta azima mina kwambata baada ni zuyo nthethitwe twaiwa mwananchi ula wanthi nda ukulia serikali witu wakate ula wita wa national government tafadhali reconsider your decision na ndiacia kana
andu ni makathie muno na no cio mukethukisia kio nundu kio chaingeba nigituika kiuma na gika uthenia nthi nenda ni kulia kwa ndaia proposal nenda oprenga ni proposal kanaya na mwezi ukitwa Energy and Regulatory Board ni wara na tia ni disbanded with immediate effect no ne metwe ya wayo we are ni kwambatia mauta na mambatia mauta tiza tike kuona benefit ya mauta mambata imbesa ike utevya uyamo nilivotia vilingi wa Mavoni tawa mwaka mweu Ende musaisa mwendo atuisoke thyanthini we kulo yitu ya umundi ila ikulite wino tumani wiva kwisilikali vindane ye mathoa mamauta mongelekete na indi tiambililia ngalikone ya YouTube ve mundu kwa ukwitwa Aaron Sitola siavatoneka silikali niyo lange koti wa mauta Chalo Musili akasia silikali no ndi navata na mwenende kila kivono kilomo jukwani na kutaviandu maina akili etwa John Chalo Kapenguria Galikone ya Facebook tuosa mawoni elebe mundu kwetu Steven Cosmas ya siameke tamo tuko kadi na indi Jackson Kimeu nake ya siya Monday maandamano na indi ni muvea nundu wa mausungio asu tuamba kosa udhumu wa monini tuishi wakethia weno tumani weba kwisilikali vindane ye madho wa mama uta mongelekete ndukadhi vasa nundu ni tusi waketheti na udhochandini wa kilungu cha Dhambalala ndume numenete kukuthukiwa ni kiveti onatho mundu muka eana ni munene eana kiembe na mundu ume mebiano toothpick ekamitumende twesu numenete kukuthukiwa ni mundu muka kilungila kikukia kila wathandatu kwambia saili na nusu cia wiyo ethiwa wikalatha yukwenda ethiwa ni mwitu muthenya mwoka twawa withie wiungua mume waku wiungua mundu na ethiwa walekilwe wika yundu kwenda ukathina ona etha ni kwaku kuna salute we mutambue tu ni kana kwithwa mugo ndini wa muse nundu no mena kulea kutambulika na mapinda mengi cyo kutumiwanda koa ni kana mumana eo chao wikala life with a control nunu na bakoi kale na control da yundu tonyekani kulechu itende yanso itonyeko ndukende kwasia mwana nukomete na wewe umoka wewe umoka uthambe onde uyani mwitu yawe ande wakomelelie mwana yonthe ometoke ni mutanisia wambie kwidepend na etha uisaki ukwenda ukaiya musubie na ndukamwelekanye nonge usungi wonie kuyanza ni mausu wesia ni we atikope Maisha ni matonya kuvyuvia indi wi mundu wina akili nonginya withe wisi kwamba masinga ini sio thambia mumba ngathambia ona ikoni ngathambia ona wenda ciana ithambie no nitwe muthambia ona nguku ona ng'ombe ona masidia kila kindu chonthe ona kuo wendegwa no thambia vaikindu kithonokete kutata na windi wa kwiyailia maishani kuthama kasilia kamwe ucio niguo mwambia ola museo nutomeona tabateke esilia yeye bolene mokama katika masilia 10 maunduni maku onthe ekithia nusongete nambe nundu vamwe watu wanevia tausi wana ithi bandu batekindwa mama ucio na pesa badewina kapointi kana nake kamundia kaetha no kamundete kale kaombina mundu saingi mundu novitasia matambia maishani na aivaluka indi kusindwa kwa uo ni kuendeea kwikala vala wavalukila ni kuyati kithethesyo kimuka na vayutuku utachesa utiguo thimbo kowi ninyoni nikomie kowi asi magwa nitio mathiava ake mama we witwa akanite Kase tumwisinesa ni musoli na ni kamundu kamitulyo na kwichocha kase avikie vauata tuyawa mbuinzau ya yeneke kase niwonekie avilania mbia na vavindwa tutambanie na kase itambia kwetambia kila wachumwa kwambi ya saili na nusu siawiyo va Mutongoi TV ngwataneo ya Mukamba.
ivinda ivindukite no wamile na mekalile yitu ivindukite mawona moyu mayosa kuwarika kuma mutambuko sukali mawoma usiai na nzia ya mwana na ange maingi nimekadhiye inenduke makie nundu Dr. Kitusawa na Nature Vital Wellness Center nimekite kivito kuikithia ni wakwato vosio ndawa situ ni natural siyingwa side effects nimbiki ukunikili na ikathianwa tuyo kukimia miti dhoki akili ni kikitu kila kiva kuvinaku wekwatie uiti kwitene kuona dakitali na kuthimwa ni mana ye ndoku eva kindu Machakos twi Asante House first floor opposite Soso Center Mombasa Road twi Connection Plaza first floor Hotel Connection Mulolongo Tala Town twi Kiamba Road opposite ABC Church Vakuve na Kambuni wa Matangi Matu Town twi MB Plaza second floor Cooperative Bank Water Town twi Rubis Petrol Station Emali Town twi Va Equity Bank tukunia simu OU kwisila 0721 488 888 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Lumina International Schools one waku ni mubingwe tena primary na junior school kwambia PP1 mpaka PP2 primary school kwambia grade 1 mpaka grade 6 na junior school kwambia grade 7 kubika grade 9 wosani wa mwaka wa 2026 ni uendeze tiba headquarter ya Ukamba Masaku lelo ni wakuma Masaku kuthima kuweni tena boarding school na day scholars mawithiluloko maito ni makwendesia ila sinene iwanza seothaukia kundu kwa ukoma na kiwu kitathela na mwaki wa stima we musiai osa ibuso wete mwana waku Lumina International Schools na waetesiana ile wenengwa discount ya 5% na hindi waetesiana itatu wenengwa discount ya 10%. Lilikana musiai wewe ya mwana bisi mwana enengwa mabuku mitiani ngina ilasi sia kompyuta maleu onde kwambia kwacha leu asa mwanza na iya weyo obisi ni osu musiai waiba. Lilikana boarding yambea kuma grade 4 mpaka grade 9 nena na Lumina International Schools kwisila 0700 786 355 yani noti mwanza noti mwanza nana thandatu itatu itano kana kwisila 0756 646 164 kana ulike website ni yitu ilani info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Kisese cha Mutongoi FM na Mutongoi TV nikiende kukwaililia withukesia na usiaisia waku ethi wawe na woni wende kethio kana maunyungu nyesio yulu wa ilungu situ tukoni esimu kwisila noti mwonza kenda ile itano itatu kana ututumie utumani mukube kwa ile itatu kenda imwe itano ingi no ututumie utumani kwisila email complaints@mutongoifm.co.ke kana md@mutongoifm.co.ke kana utambuke maubisine maitu alame mwakoni wa Sartaj musiene wa Masaku ngoloba ya thandatu kimanithia kini kuondwa kwatia miao na miamulo ya Communications Authority of Kenya. Mutongoi TV na Mutongoi FM ngwatanio ya Mukamba.
mukamba ni wese uimane uthui na kwauo ndo ilite kubatithia na uima waku wa mwi. Rafiki Herbal Clinic ungua Herbal Dr. Mwithia nicho kliniki cha ndawa cia miti kila kitongoetie kwa witi mwithianu na wandawa siki ukunikili wa science nituita mau kibathukanio ta typhoid, ndetema, amoeba, bio, ulcers, arthritis, kulea kusia kwamba toni ndakame, kukosa bina wa kiume, mauma kekonde, asthma, mauma metambo, fibroids, sukali na mauangi. Komana na Herbal Dr. Mwithia kila chuma bawikala wa kwambelilia matukuna na mwi wa katano tuikabati kwa kanal ndo kuthengene na ATM ya Equity kung'ethanisa na seja kuthilopi wakile matukuna kenda tuitala kuthengene na Flavors Restaurant katika wa Total Petrol Station na Isma Supermarket wakarato matuku miongwele tui matu stage kwa kinatoa Sako Booking Office kuthengeania na Matuma Supermarket wakana matuku miongwele na yemotu ikitui Red Car Mall itina wa Intel Bookshop kunda kindu stage ya Probox ya Mbitine kung'ethanisia na Chamatu Hotel wakatano matuku miongwele na iletwe Masako Complex Inn kuthengeania na Automat Supermarket kuthengeania na Bata na wathanthatu matuku miongwele na atatu Mulolongo 3Ds Hotel ground floor kuthengeania na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa mawabombe yange tuthoke mobizini maitu alama bingu wetu kila muthenya Dar es Salaam, Ilobi, Mombasa, Masako wote, Kitui, Kibwezi na Emali kana utukunia simu kwesela noti muonza ile imwe noti kenda noti kana noti muonza na ina ile 55 kana ututumia SMS kana WhatsApp kwesela noti muonza imwe noti kenda noti nyanya. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ni twasoketha musisa mwendwa na nina uthocha nikenda tusonge na mbe. President William Ruto ni wawetakana kila mutongo yu unengetwe mwanya wa uthukumi ni enenthi akathi mwakuyana na uthukumi wake vindani yitu elekele unyuvani munene wangilile miongwele na muonza. Ruto awetakeka vindani kala wakomana ana atongoi makindeni kuma kauntine ya Bungoma kuya State House avala waende ya na uwetakana ngwatani ya ulei ndina kindu ona kimwe iyo ni kui enenthi cha maendeyo. Onesimus Chalo na mauvo. President William Ruto no awetakana kila mutongo ya kathi mwana uya wake ni enenthi mbewa kuthio nyumbani mwaka twathi ainene ya State House itina kukomana na atongo makidini kuma kauntini ya Bungoma formani ya State House Ilovi. Ruto no awetakana kila mutongo kuma ngasi ethio muvakela ya yulu akaona nyoya wake mbe wa Kenya kutwa sila na kila kiongozi apimwe na kazi yake ama MCA apimwe na yake, mbunge apimwe na yake, governor, senator apimwe na yake, mimi nipimiwe yangu. Hawa bunge wamenisaidia kwa mambo ya affordable housing. Wamenitengenezea sheria 3 ndio tuweze kufanya affordable housing. Wametengeneza sheria 5 ndio tuweze kufanya mambo ya universal health coverage. Ruto no awetakana chalo cha nthi ya Kenya kwa ilu kikalindi ya Singapore kekaila vetha veno tongo imwailu vaki kunea maleve na kuwetakana serikali wake ni wailite kisomo pamana maundu ma uiti va nthi ya Kenya. Singapore ama Korea ama Malaysia walikuwa nchi kama Kenya. Leo wako first world. Sisi tumekwama third world. Tofauti uongozi, nothing else. Tofauti ni uongozi. Leaders who have the courage to make the right decisions and to implement them. Watu wa Singapore hawakufika mahali wamefika kwa kucheka, walifika pale kwa kujipanga. Ni mnanielewa jameni? Ruto niwende na kuvuthisi uthukumi wa tongoi ala mengaliko yoli iwetakana amu mayona nyakindu na kimwe maeka kula kwa Kenya na kuwetakana serikali wake ni wailiti okwati wa nthi ya Kenya. Tuko na viongozi akili yao haitoshani, and that is why Kenya imekwama siku mingi. Ukiwa na kiongozi kama huyo, hata nimuuliza siku nyingine, wewe unaongea maneno mingi hapa, umekuwa uongozi 50 years, umekuwa waziri ya kila kitu, ulikuwa education, ulikuwa foreign affairs, ulikuwa health, ulikuwa trade, ulikuwa nini, barabara ya kwenda kwako vumbi ndio hiyo
Nyinyi mnanielewa? Sasa ndio nikauliza swali, sikizeni nyinyi maaskofu. Mtu hana akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atapata wapi akili ya kupanga barabara ya kuja kwako? Ndilivote Abringwa Movo ni Onesmus Chalo. Tuilekanya na maovu asunikana moyumbe wa kiliombunge cha Kaiti Joshua Kimilu ni waelesia vata wa serikali nene nguo tongwe wa President William Ruto kuikithia ni ya mathukuma enende kwa wiananu kithitoni cha kuikithia isio imwe inethiwa iitielwa na itina kimaendeyo na kutuma enende alama iva koti manyama anena ki kavindani kale etwaisye ndambuka yake ya kunyai cha check cia basari kuyamanyiwa masukulu cia sekondari wondini ina kiloni mbunge ki aimetula moti serikali kwa kwethiwa ivathula isio misingine ya kiuteti na kutuma isio hii na monwele mbetane ya ukamba itielo itina kimaendeyo Titus ena mauvo. Simama niseme huyu mtoto asipate basari kwa sababu ana support fulani. Hiyo siwezi. Milo inena kabindane kandambuka yake kiliombunge ne chaka itikithito ne chakwa ilobia cia basari kukwatelela mubango wake la nyumba ndikili kiliombunge ne kecha iti no weta uthukumi elembetane ya ukamba ta withitwo wikumbeletwe ni maumu kumana na kuvathulwa ni serikali kumana na amwe matongo ikwithwa mate ukwata serikali mbau haiweta kana one uvathukanu na miao na serikali taelete kuthukuma mwene nthi na wiananu mungi wewe bakoti wewe bakoti ni akela kwa yani lelu onaenda ndecha lelu ndiwae ama kuna yundi yae ni watu nenga wewe waikae kalonza apika musumbi akamina la miuli yundi yetu wewe bakoti na tuna right ya piki walami na ile itana stima na nuna batukiwe stima nuna ndeza tu opposition ona mae mapikia kalonza apika musumbi na wiki ya stima in Jesus name. Yes, wewe mbona kuna mwene ndi aki na bakoti. Basi nasa mundu wake ewe bakoti. Ikaenda thukuma kwesu kwikoka. No yata wakini cha mbemba, no diwa ndi yukunia yundie. Ayi. Ngene wa umane abanene atongo yalame kulasimithia makibo kumakwata mbau maondone maki uteti changingo. Haiweta uya wa makibo tawaileta kunewa ndai ya. Watu wanachukuliwa kwa kicheka, ati wakuja kusomea na chifu, ati wawaelezea ile watafanya. Hiyo ni upuzi. After leaving the army officer, me I don't even process to support me, but I talk to them. Ukitaka na support ni sawa. Ukisema una support kilimo ni sawa. Uko na haki na uko huru. Lakini hao watu wanataka kutumia machizi yetu vibaya. Washindo kabisa. Machizi wake ndio kwa na mmoja akanyanya tu kwa mama. Na ile ndio kama ndio anai. Hello. Chiefs upon you, you are trained officers, you have the right, you have families, make your own decision. Don't be by force by anyone to support you. I am here to Uyo bo nwakulia ambaye amukamba kukwata mbaundongo ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kutwika president wa Kenya usakwanini wa mwakani wa 2021. Hapo ni kwa Kisumu. Mama na mbona akuru. Wewe na umandisha Kalonzo Musyoka akwata usumbe tu ngono ndo angilenga. Ambaye na ndio kwa hebu kembo tuku. Na pia yondiye muombe sile na ndio wewe ka ndo ka wewe ka na ndo la maku memoga. Lakini kwa tu bwa boni. Ekaito kwa tete tu zomba ni bandu bamu twambe kuika kila chaini tetuko ne mbaya muka Kalonzo akwata usumbe wa Kenya. Urabu yetiko kabamba na kimbo kingi. Mwana Kalonzo na utweka musumbe. Kumwizi na mungijao. Ndio to baba ni baito. Ni vote ya bilinga maboku masabu kaundini ya Kaiti kaundini ya Makueni. Titus Makau. Minister Muthoni Waindo onane makauntini ya Kitui Stephen Mbaya Kimwele ni wakulia NND kabindani katwelekele vinda ya siasa kwithiwa na muwo na kwithukisia atongoi onthe vate kuvathula na kwikuwa atongoi ala matono mathukuma ainena itina wa kikalona NND makilio mbunge cha mwingi ya Katii kukonia siasa cia mwaka twathi musi kwake kuya kisione cha thitha. Mbaya ni wakulia muika kuweka kutumika ni atongoi kulua nduthe na kuvalania muwo wa NND makulia kwikuwa atongoi ouyo vo ni wa makulia muika kuende ya kuosa ivande kumutuika mutongoi wa chama cha Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka aiweta kana Kalonzo nu kwenda atongoi makuungamana kezika yoni cia kukitia usumbe usakwanini twathi osea kimanzia na mauvo.
aine na itina wakikalo na ene nzima kiliombunge cha mwingi kati muzi kwake kizioni cha thitha kunena ni zia za kwani munene ukite mbaya ni wathuthia ene nzi kwithukizia kila mutongoi uteno bathukanu wa ciama cia kiuteti na kwigua atongoi ala matonya umathukuma kuu nendo mukulia andu mingi makwamukwitie vile za MCA, MP, Senator, Women Rep, Governor. Tafadhali tuithukizia andu monse wana mundu ni kiama kiwa niki nundu na kuithukizia mundu kana kilo kutebe na kiutethi tuithukizia idea tuithukizia agenda ya andu ma ala makwenda ibila nundu azuni sana zitu na atongo mitu banga makuma kuanza tumethukize ala mundu na kinyo utebya umanyozi na maana oyo vo mbaya aikulia amwika kwebetangana na kutumikania teti kubalania mugo wa enenzi na vandu vake kwikonia na ziaza cia mugo nendo na amwika na youth Gen Zs and young people. Let us be tolerant, tolerative. Let's tolerate. Let's be tolerant. Let's tolerate different views. Tumeke kwete kau tafadhali ngumukulia aithilave mundu mwanasiasa kukukwiva uthi wetu nduwe kawete kau kyathini kiene tafadhali ndukeko nundu kukiututetheja tafadhali twenda siasa sina muo sitena gunism kana ithini twethukizia anasiasa nethila andu nima sakwa mutongo kulingana na maoni make ti kulingana na kau kana kyau avindani kau mbaya aiweta kana yu mutongo wa chama cha Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka no kwenda atongoi aingi makungama itina wake kithitoni cha kukitia usumbi aimenda amwika kuyandikiria kwa wingi takuni makura Kalonzo noende na kuita kivila kya usumbi na Kenya yonze na mbaya mukamba itina wa Kalonzo wa Musyoka na nyedina uyangwazu nunye ni waziri na waziri ni political appointee wa governor nito kwenda mundu abika kweyulu mundu tonyo tetea mbaya mukamba na kutetea chama kia Wiper heko katika Senate na ve mundu ngutonya undusu wanu atoa mwana konga medewa Dr. Stephen Mbaya Kimani utena minister ni mani wathuthia aimi kusobya ngetha ila maende kukwata kuma miundani na kuthozia mengwatanio ta ikundi ikana kwibetangana na kuthozia ngetha cio kwanzia itemba ilu ningwa mwe muno nundu aimi makitui itina wambua yonesa kitui kionze kilangali nge andu nimende nokera ibinda yi nendona na aimi meitu kana uyu ni kumela metwa mabroka na makateli metho andengo silingi 700 ange 800 ange 900 na moga kwa wingi nundu mezindengo ni bingi vile ndo na thina uvinye mwingi tafadhali tukapothia utandengo nundu itina wa wiki mwiyumwe mele ndengo zini kuthiulo ngirivoti ya vilingwa movoku mathitha kiliombunge ni cha mwingi katika undine ya Kitui ose ya Kimanzi Mutaalamu wa maundu mawiti na kutungiania amituo kiseseni cha The Good Shepherd Treatment and Rehabilitation Center musini wa Makindu kauntini ya Makueni Dominic Mutinda ni wakula kabindani kanthi ya Kenya ya kwatiania na nthio nthi kulilikana muthenya wa kana kamwana ene yanda kivathukanio na sina tongo imai kanisa mekoni walanione wakwe ya kuimia na kuonia siana moloto la wailite vate kuvathulwa no wetani vethitu na yanya ya kulekelelia kana kamwana kana kavisi kindu kila ukuweta takitumite aingi mo malulu tika kimituo ondumwe na kulika nthini wotumi wanda wa cia kumila mulai mulinge no kutuelesea but Ainene kiseseni kicha The Good Shepherd Treatment and Rehabilitation Center Dominic Mutindo lana mutaalamu mondo mametu na kutungia ndo lamethewa na uwa kulika utumi ino wanda wa cia kumila no weta mathina makaoloka kethwa kila mwene kiando konye tu akaungamanya nane yake weta maudhuluko ni kiotho kinene chaki pani tukwata imwana sina full of pain siusu ito ni wondi ni angosio itukwata imwana itelekeze to imwana ireject ito ni community nitukwata imwana sina depression nitukuka tukakwata imwana katika family itatona ku accept hiyo imwana socially stigmatized itete kila nundu mala maingi mundu muka amina kutwika kana ni wa pesi lusia penisi rep kana sino sia muthembosu community ni likelana ni nena na mundu muka no nena
lakini malamiana wiwi teka mwana kayukila kakase nikana sodomaiziwe nikanekiwe na ikanekiwe keke nisha mthembosu mundu tutichite mwana situ nikana kueta sindu imwe nuthuku ila ithiet na itutukilite na tukasya kana itwalite kwendea na ku encourage kimwana ki nundu at the end of the day sindu ici cionthe kimwana ichenda kinacio thina wacho witha weekend kimwe drugs nela kimwana chalika katika drugs nigo tukaithiana na choba kimwana chu kilichalusie hope na maisha kitena meaning ya life ya kicho kwambisiengi zero palabe kimwana ki inda yewe ya muito kwa utuise community tuende mwana sito tusiyeiba kube tusiyethukisye tuona sithi na itu correctie Dominic ongea yenda ndela makwata uti na kutungi wa metro yo kwithwa mayoso na mokoli na kuona lilo molo tolawa ilete nthini wando ila maumite metikilikata mundu utona ukila akenda leader katika community mundu utona ukila akatoa na akenda na musi wake mundu utona ukila ona akatwika no ongame ona katika community yake no ende na mundu imana mundu usuni wotu enda tuende na kusembanya nake etha mundu kithaki mwana chaku ni chalikile katika drugs maybe kijaribu kuisekana no kikop na life maybe kijaribu kuisekana no kimina na stress maybe no in the China low self esteem nicho kitumikila chalikile into drugs nitwalito make ya sure kana nicho akiete wa katika treatment center nitwakiita na twamina kukiita cha mino silver na itu muse twikete kila ogongo tabye au mene ngumbao na ngumbao ino situika ngumbao na kumesia wo itwika ngumbao na kwenda kila saa motivate yetu umunthe one na okay Alina kavina na kawendri motola na motavanya kitone kini wathingilila vata wa kanisa kulunga na kutongia ni ya moika na kuonya molo tola walete kuyana na maandiko kana ka kebese kasubiwe na kesia iswe kendo ka kebese na munuka inde muno ka kebese kasia iswe keka nini keka nene kasubiwe ona atwana asubiwe na kuela we kuseo makanisa ne maitu tuona mundu onyusa tweka mukuniyeleka na twekota na kutamanya twiweta sindu sio tumatungie na wendo nikenda andu wao bibilia kwasya tumaete kwa muyai na wendo munene nikenda metha na we kwatyo na kumonakana nyeta mundu ume despite future ya past yakwa nina ununge musio nina hope ya uni kana no nitwane naye munywa abangi no nitwane naye mundu muthuku no nitwane no nika mundu masio na no nika siana nzio na uni wakwa uketha we musio Mutongo TV kuma Kibwezi kaunti ya Makueni yenetwa Mulei Molingem na muthia mutongo imathauni